Mwembe umesheheni tiba ya maradhi mengi. Makabila mengi nchini yanapanda miembe kwa ajili ya matunda. Matunda ya miembe yanaitwa embe. Embe ni tunda maarufu kutokana na utamu wake. Maumbo na ukubwa wake, maembe unatofautiana kati ya aina moja na nyingine. Hata rangi zake zinatofautiana pia. Zipo zile zinapoiva zinakuwa kijani, nyingine njano na nyingine nyekundu pia. Embe inaweza kuiva ikiwa mti ndio huwa nzuri zaidi. Lakini kutokana na kuhofia uharibifu kutoka na ndege wa nyama au watu wengine wanaoharibu kama ngedere na nyani, wakulima huziivisha baada ya kukomaa. Ili kugundua iwapo embe imekomaa, unaangalia mabadiliko ya rangi kutokana na aina ya embe husika. Miongoni mwa aina za embe zinazostawi hapa nchini ni pamoja na dodo, embe maji, boribo, sikio la punda na sindano. Tunda hili linaweza kuliwa kama lilivyo ama utengeneze juisi ambayo inakuwa imesheheni virutubisho. Pamoja na hayo, mmea huu kwa ujumla una faida nyingi kimatibabu, kuanzia mizizi, shina, magome, majani, maua na hata lenyewe. Juisi ya embe inasaidia kurekebisha uoni kwa sababu ina vitamin A na inaimarisha afya ya macho na wenye macho makavu na uone hafifu wakati wa usiku. Juisi ya embe pia inasaidia afya ya ngozi. Unachopaswa kufanya, paka makapi ya embe usoni na kukaa nayo muda wa dakika 10. Baada ya muda huo, nawa uso wako kwa ajili ya kuona ni kwa namna gani ambavyo umebadilika. Tunda hili ni zuri, kwani baada ya hapo ngozi yako itakuwa na muonekano mzuri zaidi. Juisi hii pia inaponywewa ikiwa haijawekwa sukari ni nzuri kwa mtu mwenye tatizo la kisukari, kwani inasaidia kurekebisha sukari ya mwilini kuwa nzuri na mapigo ya moyo kuwa sawa kabisa na kuondoa sumu mwilini. Juisi hii pia inasaidia kuimarisha mfumo wa umeng'enyaji chakula mwili pamoja na kuondoa shida ya ukosefu wa chakula pale unapopata ile yenye mchanganyiko wa embe na nanasi. Huwa ni nzuri kwa tatizo hilo. Ndani ya juisi ya embe mna vitamini C na A pamoja na carotenoid ambazo zimekuwa pamoja zinasaidia kuimarisha kinga za mwili. Pia ndani ya juisi ya embe mna vitamini B na E, bila kusahau vitamini K pamoja na madini ya calcium, potassium, magnesium, phosphorus na iron. Majani ya mwembe yanatibu pumu pamoja na tatizo la harufu mbaya kinywa. Pia yanatumika kwa kuzingatia maelezo ya mtaalamu wa tiba. Namna ya kuandaa majani haya: yakaushe kwenye kivuli ili kuto kuondoa virutubisho muhimu. Pia majani ya mwembe ni msaada kwa wenye tatizo la kisukari kutokana na uwezo wake wa kurekebisha kiwango cha insulin katika mwili. Unachotakiwa kufanya baada ya kuchemsha majani hayo, acha yapoe, kisha chukua maji yake glasi moja, kunywa asubuhi na jioni. Kufanya hivyo utaweza kaona ni kwa namna gani ambavyo yanaweza kukusaidia. Lakini ukiacha tu hivyo, unaweza kuchukua pia magome ukachemsha, pia ukachukua kile kikombe cha naniu ukanywa. Kwa hiyo kufanya hivyo itakusaidia na ukawa na afya njema na nzuri zaidi. Mimi naitwa Sigifidi Kiawike, paka wakati mwingine kupitia hapa pa Dr. Mandai TV, sehemu pekee ambako tunakuwa tunajifunza kwa pamoja na kujua vitu kwa kina zaidi, kwa sababu tunasema sisi hatunaga jambo dogo. Kila kitu ambacho kwetu kinapita kinakuwa ni fursa zaidi na kujua ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kuwa vizuri zaidi. Mimi sitachezea, nikwambie tu mpaka wakati mwingine.